katika maendeleo ya nchi yetu na hasa katika maendeleo ya kina mama katika nchi yetu. Ni dhahiri ya kwamba ikiwa tunataka kuendelea, na kwa sababu nchi yetu ina mama ama wanawake wengi zaidi ya wanaume, ni lazima wanawake wapewe nafasi ya kujenga nchi kama vile wanaume. Na njia zile ambazo tunaweza kuzitumia ni kama zile zingine ambazo nimetaja hapa. Njia za kuwaelimisha wasichana na kuwapa nafasi wale walioelimika wapewe madaraka fulani fulani ndani ya serikali na pia katika sehemu zingine za uchumi wa nchi yetu.